Hapo kale waliishi Duwata kwenye msitu. Baba dubu, mama dubu, mtoto dubu walikaa chini kunywa uji. Ni wa moto sana. Limbeba baba dubu, twende tukatembe msituni. Hapo ndipo Golox walipoipata nyumba kwenye kichaka. Hodi, hodi hamna jibu, basi Godi akaingia jikoni. Kinanukia vizuri. Akachukua kijiko, japokuwa hakuwa na ruhusa. Uja baba dubu wa moto sana. Uji wa mama dubu wa baridi sana. Uja tata dubu, upo sawa, upo sawa, upo sawa. Baada ya Godi kushiba, Alisi amechoka na mchovu. Sebuleni aliona viti vitatu kwenye ukubwa tofauti, vinaonekana vya kuvutia. Gold alifikiria kujaribu. Kiti cha baba dubu ni kigumu sana. Kiti cha mama dubu kilaini sana. Kiti cha mtoto dubu kipo sawa, kipo sawa, kipo sawa. Gold alipokaa kwenye kiti kile kilivunjika vipande, Gold alikwenda juu na kukuta kitanda vitatu ambavyo angeza lala. Vinavutia hivyo, akapanda kitanda cha baba dubu. Kitanda cha baba dubu kigumu sana. Kitanda cha mama dubu kilaini sana. Kitanda cha mtoto dubu kipo sawa, kipo sawa, kipo sawa. Godilocks akapata usingizi, dubu watatu wakarudi nyumbani. Wakajua wapo peke yao. Kuna mtu alikuwa na kunywa uji beba baba. Kuna mtu alikuwa na kunywa uji wangu. Kuna mtu alikuwa na kunywa uji wangu. Wamekunywa wote, wamekunywa wote. Wakaingia sebuleni, unafikiria waligundua ni? Kuna mtu alikaa kwenye kiti beba baba. Kuna mtu alikaa kwenye kiti cha mama. Sasa unafikiri waligundua nini? Kuna mtu alilala kwenye kitanda changu. Kuna mtu alilala kwenye kitanda changu. Kuna mtu alilala kwenye kitanda changu. Yule pale, yule pale. Golo utakamka kakuta dubu watatu wanamwangalia. Akalia, aliluka kwenye kitanda na kukimbia hadi chini ya ngazi. Walitengeneza kiti na kunda kitanda, na wakakaa chini kunywa uji. Na hiyo ndiyo hadithi ya dubu watatu. Ndiyo.